What's up, people? By the way, msiniulize mbona leo sina nywele. Nilitumana nywele ya kuja nikaletewa kidurai. And I'm not that cheap, you know. Leo nimekuja kuchanua wanaume. I had a discussion somewhere. Ati mademu anasema, baby, the best way to keep this guy ni nipate ball yake. Hey, this advice to women, keep your balls. At least there too. Nakipata ball, umebeba balls mbili ushindwa na kutunza moja. Nani pia wewe changamka.